Chal TV tukuletee habari za magazeti leo tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Jumamosi. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti sehemu za nyuma, kuna habari zifuatazo. Levi amwambia Jose anataka mataji. Ni kwamba mwenyekiti wa Tottenham amemwambia kocha Jose Mourinho anachotaka ni mataji, sio mwembwembwe. Goma limerudi rasmi kabisa EPL kuanza kutimua vumbi leo, wakati mechi ya Fulham vs Arsenal ikizindua. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Arteta aongezewa majukumu mengine Arsenal. Ni kwamba kocha wa Arsenal Arteta ameongezewa majukumu pale Arsenal. Yanga yamaliza utata jezi za msimu mpya. Ni kwamba siku ya jana klabu ya Yanga imeweza kuzindua jezi zao nzuri kabisa, ambazo ni kwamba mashabiki wengi wameweza kuzipenda sana. Ligi kuu bara leo, Simba kumuinua kumshusha Katwila. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Aubameyang apewa miaka mitatu Arsenal. Ni kwamba mchezaji Aubameyang ameweza kupewa miaka mitatu ya kukipiga pale Arsenal. Jezi mpya Yanga zaibua shangwe. Ni kwamba jezi mpya Yanga imeonekana kwa kivutio kikubwa kabisa na imeweza kuibua shangwe kubwa kabisa kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Mixon Mugalu wainogesha Simba. Ni kwamba wachezaji hawa hatari kabisa, Mixon na Mugalu, wanazidi kuinogesha klabu ya Simba na kuifanya kwa klabu kubwa kabisa hapa Tanzania. Steven atazalisha wakati wakiivaa Mtibwa leo, huko akiutaja uwanja. Ni kwamba Steven au kocha wa Simba ametoa tahadhari kwa wachezaji wake kwamba kuelekea mechi ya Mtibwa basi wajiandae vizuri, huko akiwaambia kwamba uwanja inaweza kuwa ni tatizo lakini isiwe sababu ya kupoteza. Habari leo upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Dr. Abasi kufungua riadha taifa leo. Ni kwamba mashindano ya riadha ya kukimbia yanaanza rasmi pale Dar es Salaam. Klopu atoa neno ligi kuu England ikianza. Wakati EPL ikianza kutimua vumbi leo, basi Klopu ameweza kutoa neno lake. Yanga Sports Club kumekucha. Unaambiwa Yanga pale pamechangamka kweli kweli, wakati jana wameanza kuzindua jezi zao mpya kabisa ambazo ni nzuri kweli kweli. Gwambina Kagera nguvu sawa. Ni kwamba Gwambina na Kagera ni kama wako sawa kwenye upande wa nguvu baada ya draw. Simba Mtibwa kuoneshana kazi. Ni kwamba siku ya leo Simba na Mtibwa wana kibarua kigumu kabisa cha kuoneshana nguvu kazi kubwa kabisa ndani ya uwanja wa pale Morogoro. Mwananchi michezo, kuna habari zifuatazo. Ligi kuu bara, Simba Mtibwa ni mchezo wa namba jamhuri. Ni kwamba mechi ya Simba na Mtibwa ni moja ya mechi kubwa kabisa ambazo zitachezwa ndani ya msimu huu. Ni ligi kuu England leo. Ni kwamba siku ya leo rasmi kabisa EPL inaanza kutimua vumbi pale England. Kwa hiyo wale washabiki wa EPL wajiandae kweli kweli. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Uhuru upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Unaambiwa nyimbo 750 zinavyotikisa mikutano ya kampeni CCM. Ni kwamba baadhi ya nyimbo mbalimbali ambazo zilitengenezwa kwa ajili ya kampeni zipo zaidi ya 750 na zinatikisa kweli kweli. Mobeto akata mzizi wa fitna. Ni kwamba Hamisa Mobeto ambaye ni mwanamuziki pia wakati huo ni mwanamitindo, amekata mzizi wa fitna au amefunguka ya moyoni mwake. Yanga Prisons yaibomoa Simba. Ni kwamba klabu ya watoto wa kike ya pale Yanga inazidi kutisha kabisa na imezidi kuwazidi nguvu klabu ya Simba Prisons. Wema Sepetu amtabilia makubwa JPM. Zuchu Kiba kumpamba Dr. Hussein Mwinyi leo. Ni kwamba Zuchu na Alikiba wanapata nafasi kubwa kabisa ya kuperform kwenye kampeni za Dr. Mwinyi au Dr. Hussein Mwinyi. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Chanzo cha kifo cha mama mzazi wa P-Funk Majani chatajwa. Ni kwamba kwenye gazeti hili basi Jamvi la Habari ameweza kuelezea kuhusiana na chanzo cha kifo cha mama mzazi wa P-Funk Majani. Uzi mpya wa Yanga ni balaa. Unaambiwa uzi mpya wa Yanga uko vizuri kabisa, ukiwa na mkusanyiko wa rangi nyingi kabisa ambazo zimepamba jezi hii. Mashabiki washikana mashati wakiugombea. Ni kwamba uzi huu unagombewa sana na mashabiki wa Yanga.
Ligi kuu kuendelea leo, Simba uso kwa uso na Mtibwa Sugar. Simba na Mtibwa Sugar wanaingia uwanjani leo kukitimua vumbi. NMB ya zamini michuano ya gofu ya CDC. Gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Hii ndio siri ya jezi mpya Yanga. Jezi mpya Yanga iko vizuri kabisa na baadhi ya viongozi wameweza kutoa siri nzuri kabisa kuhusiana na jezi. Simba Sport Club na Mtibwa saba hizo, Konde Boy Mgalu wawa wote ndani. Ni kwamba Simba na Mtibwa basi mechi hii itachangamka kweli kweli kwa sababu wachezaji wengi ambao hawakuweza kushiriki mechi ya kwanza basi watakuepo. Konde Boy atakuepo, Mugalo atakuepo. Konde Boy sio Harmonize, ni Konde Boy yule wa pale Simba. Wakati unaambiwa Premier League is back, ni kwamba Premier League inaendelea kutimua vumbi leo. Mwalimu Kashasha sasa atabiri mfungaji bora. Ni kwamba mwalimu Kashasha ameweza kutoa maoni yake kuhusiana mfungaji bora wa ligi kuu kwa msimu huu. Dili kumi za moto zinazosubiriwa ligi kuu England. Moja hapo ni dili ya Sancho kutoa Manchester United. Bingwa sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Macho yote kwa hawa EPL 2020-2021. Asa kuna baadhi ya timu ambazo kwa safari hii zitafuatiwa kwa makini kabisa pale EPL. Yanga moto, vibopa waanza mambo yao Jangwani. Kila bao noti, ni kwamba mabosi wa Yanga basi wamesema kwamba kila bao wao wanamwaga noti. Mbeya City wakizubaa kesho, historia kuandikwa Mkapa. Endapo Mbeya City hawatajipanga vizuri basi Yanga atajichukulia pointi zote tatu pale Mkapa. Niozima awapa Jangwani kitu low inapenda, ni kwamba Niozima anafanya mambo ambayo wanajangwani wanayahitaji. Simba tuna jambo letu molo, watamba kuichakaza vibaya Mtibwa Sugar. Seven kupanga kikosi cha mauaji, ni kwamba Simba wamesema kwamba wana jambo lao pale molo zidi ya Mtibwa, na wamesema kwamba basi wako vizuri kabisa kumchakaza magoli mengi Mtibwa Sugar, wakati Seven akipanga kikosi ambacho sio cha mchezo. Harmonize amsajili Country Boy Konde Gang, ni kwamba msanii Country Boy amesainiwa rasmi pale Konde Gang. Balbala aingia anga za wanawake hawa washoka katika soka, ni kwamba Balbala au mpya wa Simba ameingia kwenye orodha ya wanawake washoka kwenye historia ya soka. Tukimalizia na gazeti lako pendwa kabisa la Championi kuna habari zifuatazo. Kwanza kabisa wanaambiwa Simba Sport Club yaidai mabao 20 Mtibwa Sugar. Simba wana hasira kweli kweli na Mtibwa Sugar na wamesema kwamba wanawadai mabao zaidi ya 20. Hamponi sasa, Mserbia apangua kikosi. Yanga aingiza wanne wapya kikosi cha kwanza, ni kwamba kocha wa Yanga anazidi kufanya maboresho ya kikosi chake, wakati huo akiingiza wachezaji wanne na wengine wakikaa benchi ili kuhakikisha wachezaji hawa wanne waonyeshe uwezo wao. Bwana Samata, msimu ujao nitaandikwa na kuimbwa Villa, ni kwamba mchezaji Bwana Samata amesema msimu ujao basi ni wake, msimu huu ambao unaanza leo ni wake. Jezi mpya Yanga zaweka rekodi, Senzo azua taflani Jangwani. Hesi ahidi makubwa, unaambiwa jezi ya Yanga baada ya kutambulishwa tu jana pale basi mashabiki wengi waliweza kuingangania kweli kweli, waliingia madukani kuitafuta kwa kasi kabisa. Wakati huo unaambiwa Senzo azua taflani, Hesi ahidi makubwa Jangwani. Seven ashtuka Fasta abadilishia mfumo Mtibwa, ni kwamba kuelekea mechi ya Simba na Mtibwa basi kocha wa Simba ameshtuka kitu na ameweza kubadilisha mfumo pale Msimbazi. Wakati leo